of your holiness. Thank you for loving me too much. Say, thank you.
kama Mwangaza TV.
nguvu zako Bwana wengine kama ingekuwa upendo wako Sisi wengine Bwana tuje ukolewa Bwana ukanipenda Ndio maana sema umejawa na neema Bwana kama sio kujitolea kwako Bwana singekuwa wapi Ingekuwa ni pesa na dhahabu Bwana si wengine tungewachwa nje Ingekuwa ni kazi ya msalaba inanunuliwa Bwana sisi tungelikuwa wapi Bwana mimi ningekuwa wapi Bwana mimi I am a product of grace I will worship you God I will exalt you God Let Jesus in you It will not be far Oh, ningekuwa wapi Ningekuwa msamaha Ningekuwa neema ni kazi ya wanadamu Bwana sisi hatungekuwa Bwana Ningekuwa ni neema ni kazi ya wanadamu Bwana sisi tungewachwa nje Ningekuwa neema ni kazi ya rais Bwana sisi wengine hatungefikiwa Bwana asante Umejawa na neema Mpetu Bwana mabudu ya sifa Bwana Bwana Nikujue zaidi Jinsi Bwana nikujue nifanane na wewe Oh Bwana maana ni wewe tu Chanzo ya uhai wangu Nifanane na wewe Nikujue zaidi Nifanane na wewe Baba Nikujue zaidi Nifanane na wewe Bwana chukuza moyo wangu Bwana Nataka nikujue zaidi Bwana Nikujue zaidi Nifanane na wewe Nikujue zaidi Na nguvu zitumikako ndani yako na zilizo kufufua Nikujue zaidi Nifanane na wewe Bwana nikujue zaidi Nifanane na wewe Nikujue zaidi ya fikira zangu My God Chunguza moyo wangu Bwana Nataka nikujue Bwana Kama kuna kikwazo yoyote ndani mwangu Ndani mwangu Nikujue, nikujue zaidi Nifanane na we Nikujue, nikujue zaidi Nifanane, nifanane na we Bwana nikujue, nikujue zaidi Nifanane na we Nifanane na we Nikujue zaidi Nikujue zaidi Nifanane Bwana nikujue zaidi Nifanane na wewe Inombi langu Bwana Nikujue zaidi Nifanane na wewe Bwana nikujue zaidi Nikujue zaidi Nikujue zaidi Bwana
Wow, asanteni sana tena sana. Hakika tamaa ya mioyo yetu ni kwamba tujue Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi ili tufanane naye. Utafananaje na Mwenyezi Mungu? Kwa kufuata maadili yake, kwa kusikia sauti yake. Yesu akasema kwamba mimi ndimi mchungaji mwema, walio wangu wananijua, wanasikia sauti yangu na wanatii. Kwa hivyo wakati ambapo unakubali Mwenyezi Mungu awe mchungaji wako, yeye atahakisha kwamba anakulisha, atahakisha kwamba anakuandalia meza, atahakisha kwamba ukijikuta kwenye uvuli wa mauti yuko pamoja nawe, wasi wako kiinuka kila upande, anajua jinsi ambavyo atakupigania kwa sababu tayari ushakubali kuwekwa chini ya mbawa zake. Umekubali yeye kuwa kiongozi, umemkubali yeye awe mchungaji. Kwa hivyo tamaa ya mioyo yetu, hata tunapotaka Mwenyezi Mungu atutendee, unajua ni wiki ambayo wanafunzi wetu wanarudi shule, na pia ni wiki ambayo wazazi sasa wanajikuna vichwa kabisa, wanahitaji karo ya shule, labda kodi ya nyumba hujalipa, transportation bado, chakula ndicho hicho. Haya mambo yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu, vile ambavyo nilikuambia nilipoanza kipindi asubuhi kwamba kwake yote yanawezekana na kwamba yeye yuko tayari kukufanyia. Lakini swali ni je, where are you standing as you expecting from God? Hivi uko wapi? Kwa sababu tunaambiwa walio chini ya mbawa zake wanafunikwa nazo. Wewe wakati ambapo hauko chini ya mbawa za Mungu, wakati ambapo mwea atakuja, atakunasua tu, atakuchukua tu ukiwa kule uliko. Lazima uwe hapa chini. Tunaambiwa ati yeye ni mchungaji wetu, anatuongoza. Kwa hivyo kama wewe una mchungaji tofauti, hautarajii kupata kila ambacho Mwenyezi Mungu amewekea watoto wake. Vile ambavyo Yesu alisema, nitawezaje kuchukua chakula cha watoto nirushie mbwa? Sijui kama wewe katika maisha yako ukijiangalia uko katika nafasi ya mbwa ama uko katika nafasi ya mwana. Kwa sababu baraka za wana zipo. Niko na Rise and Worship ndani ya nyumba 22914, na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV, tuna stream live kwa Facebook page yetu vile ambavyo nimekuambia, na vile vile kwa YouTube channel yetu. Nataka tuweze kuvuka twende madukani kidogo, tutauza, tutanunua, tutambue wadhamini wetu, and then we shall be back with more. Jamani, usiende mbali kwa sababu yale ambayo bado yako store ni mengi sana, na hata hawa jamaa hujawasikia kwa sababu nataka tuseme nao. Kwa hivyo jamani, usiende mbali.
Yeah.
Are you ready?
Wacha tusikie bass guitar. Wacha tusikie bass guitar. Tutachoka kumuchezea Yesu maana natupenda unaamini shame blessing alam tukuza Mungu wacha tusikie shame on the keyboard shame blessing moto wa Bwana umeshuka that is shame blessing hallelujah yeye ni nani shame blessing my God unaamini mara tukamsifu Mungu Una mimi mwanza msifu Mungu. Omare! Sikia mtu. Elias lili solo. Elias lili solo. Elias solo. Hey!
vilali Hata we mtazamaji Napo beita jina mungu My God Sikia selo Wata tusike selo Muite Hata itika Ameamua kucheza ngoma tu tukiwa hewani jamani. Hayo nayo ni yapi? 229114 ndio nambari yetu ya ujumbe mfupi tu 2914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. Hapa ndani kumewaka moto. Mam Betty anasema ndani ya Jubilation Monday pamoja sana tena sana. Asante sana Mami Mary John anasema niko tuned in kutoka All Jororok Nyandarua County. Pastor Timothy Gashau anasema yuko ndani ya nyumba. David Githuka, asante sana. Na Kasko Cute Magiu anasema you are watching kutoka Kangundo. Thank you. Hallelujah, watching kutoka Uthiru. More great to you. Asante sana mtumishi Njogu. Wa trench coats. Alexis Wamboi unasema shout out to Omari Prince. Omari ni nani? Okay. Umesalimiwa hapo sana. Alafu unaambiwa nisisahau kusalimia the team at large. Asante sana. Na Esther Shiko unasema natazama show nikiwa Roysambu. Thank you so much. Mungu wetu ni mwaminifu. Present in kutoka the start. Niko tuned kutoka Kariobangi North with my Bishop Dr. Samson Nyacheo. Arise and shine. Keep shining. Arise and worship. Asante. Unasema nisalimie Joel Solo na wengine. Na leo Shem anaonekana mpole ni aje. Shem ni nani? Kwa hivyo yeye sipu innocent vile anaonyesha. Yeye ni mpole. Yeye huwa mpole. Yeye ni Mbona hapa naambiwa kwamba unaonekana kuwa innocent sana. Na Elsie Roni Gala anasema niko tuned kutoka Kasarani. Thank you. Abeni Mshina unasema tuned kutoka Karatina. Aya basi aya. Kutoka Karatina, Ben Wanjege, may God bless you. Asante Rastas Mwene Limuru. Anasema never get tired of thanking God because he is not tired of waking us up every day. This is so true. John Jenga anasema good morning, uko ndani. Anne Warunguru yuko ndani kutoka Ngata Rongai. Nicholas Kioko kutoka Ruiru. Tabi Wansa unasema uko ndani kutoka Mbere North. Uwe Ntrizex Msupa. Jumbe ni nyingi jamani. Na huyu nani mwingine. Paul Wandimi unasema... Victor Blessed kutoka following the mighty worship. Amen. We thank God for that. Magii Mark kutoka Githurai 44. Munene Adam kutoka Meru. You're watching. Unasema the show is so good. Uni Esther Shiko. Na kama wachapo unasema tuned in kutoka Theta Ward. Jumbe ni nyingi sana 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 sana. Hey. Lakini masaa yetu ya turuhusu, sindio? Kwa sababu nikiendelea kusema hizi jumbe zote jamaa watatoka hapa bila kusema nami. Na lazima wazungumze na mimi. Ama niaje mtazamaji. Lazima wajamaa wazungumze na mimi. Nimekaakaa pale nje kwa sababu moves zilikuwa zinaachiliwa hapa singezana nazo. Ikabidi mimi nafanya za kwangu off camera ili nisije nikachekelewa. Joel. Kipaza sauti kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukoje? Ukaamua wewe udress vitofauti. Stand out, si ndio? Mbona mlimruhusu? Ebu tumieni vipaza sauti. Mbona huyu jamaa mmemruhusu avae tofauti?
ili kiende kwa sawa. Amen. I like your hair. Thank you. Hao hajakwambia eh? Wako na wivu. Kuogopa kutoanisha wameogopa. Okay? Ni kuogopa kutoanisha wameogopa, si ndio? Eh. Haya. If ungekuwa mke wa Daudi. Yes. Jamaa wako ana dance vile mmedance hapa. Mm. Mavazi yanaanguka. Aha. Ungefanya? Ningempa Mungu utukufu. Ah. Kweli? Eh. Okay, dada mjo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. How are you today? I'm very well. Wewe ni mke wa Daudi. Yes. Mume wako anajidhalalisha mbele ya watu, ana dance, anabaki uchi. Ungefanya nini? Ningetoka mahali penye niko, nikuje na leso nimfunike niki dance pamoja na yeye. Blessed is him who gets a wife because he gets a good thing. Yes, he gets a good thing. Yes. Sindio? Aya, so, na wewe ungekuwa Daudi, kakangu. I like your dress code. Unakafiti, by the way. Santi. Unakafiti. Ungekuwa Daudi. Ungekuwa Daudi. Uone mke wako ndiye amesakata denzi. Yani mpaka nguo zinararuka tu zinaanguka. Ungefanya nini? Ama ungefeel aje? Feel vizuri kweli bado ninge feel poa jua namchezea Mungu eh yeah. Uko watu wameokoka kaka. Naam. Bibi yako ana dance. Mm. Hadi nguo zinaanguka. Mm. Yani ile mali yenye God alikupatia wewe anaionyesha kwa walimwengu, ungefani mimi? Mm. Ingebidi ni mjoin sasa tu dance sisi wote. We esa sisi ndio tumesalia kuokoka huko. Dada hebu nataka Joel songa hivi, simama tu hapo. Uwe framed, nataka unipe jibu. Wewe mme wako ana dance uchi kwanza. Yani ana dance mavazi yanaanguka. Ungefanya nini? Naomba utazame pale tusalimie. Okay, praise God. Amen. Mimi ningekuja nimfunike. Mm-hmm. Na nishukuru Mungu na niendelee kucheza na yeye. Eh. We, nani angefanya tofauti? Ni bass guitar ama ni solo guitar? Huyu kaka. Njoo, ni bass. Njoo, asimame hapo. Naam. Jina lake ni Daudi. Ah, kaka. Daudi. Uli dance ngozi kaanguka ukarudi kujua ina jamaa. Eh, hey, kawaida unajua. Mhm. Unapokuwa mbele ya Mungu. Mhm. Una aibu. Ah, okay. Na sasa ni sawa. Wewe ile siku ulidance sana mavazi yakaanza kuanguka, si ndio? Sasa tuassume huu ni mkeo. Ame dance za kwake ndio zinaanguka. Ungefanya nini? Kawaida mimi kama mimi. Mm. Ni sababu Mungu ndo anarudishiwa utukufu. Mhm. Ni kuchukua tu kitambaa kama kiko mahali ama suti yangu. Mm-hmm. Nimfunike. Alafu msonge mbele. Hakuna otherwise. I like. Okay. Sawa. So, arise and worship band. Tuko mwezi wa tano, mwaka 2023. Labda maono yetu in the next 2 years ni yapi? Na hili nataka kila mmoja atanipa jibu. Kila mmoja atanipa jibu. Wajua kwa nini? Kwa sababu ukiwa na ndoto, mimi niwe na ndoto, uwe na ndoto, tukizileta pamoja, tunaweza simama, si ndio? Na kila mmoja wetu yuko kwenye hiki kikundi na sababu. So in 2 years, whatever brought you to this group, where would you want to be in 2 years? Nitaanza na wewe Daudi. Kulikuwa na cordless. Asante, nisaidie hii. Sijui, kuna ingine pale, sawa, asante. Yes. Mm-hmm. 2 years from now, ungependa uwe umefika wapi, uwe mtu wa aina gani? Wewe as you, not as a band. Oh, mimi yes. Kama mimi. Yes. Kusema ukweli, mimi kama mimi, mm-hmm. Hey, after 2 years. Yes. Hiyo nafaa ni kuwe mtu mkubwa sana. Mkubwa. Nataka niwe kama wakina Dr. Mpiana.
nataka niwe kama sense of worship. So timu kubwa kubwa kama hizo ndo mimi nataka niwe hapo baadaye. What are you doing towards that? Una build capacity namna gani kuweza kufikia kile ambacho unatamani? Kitu cha kwanza ni kujitolea kusikiza sana wenye wamenitangulia kihuduma. Kitu cha pili ni mimi kufanya kazi zaidi kulingana na ile kitu naona wengine wakifanya au ambao wamenitangulia. So ni hiyo malengo yangu. Siwezi lala sababu nina malengo. I like. So napambana sana ili nifike hapo. Roho wa Bwana akuwezeshe kakaangu. Hayo ni maono makubwa makubwa sana. Asante sana. Nataka niweze kupata wa pili. Kaka umetulia sana. Karibu jamani, simama. Sasa hiyo ndio solo? Yes. Okay. Nilisikia ukichuna vizuri pale, by the way. I like your coat. You're looking nice. Thank you, thank you. Yes, kama wajakwambia jua hilo. Sometimes wanaweza nyamaza tu. Alafu kaenda nyumbani umejihurumia. Nyumbani nilikuwa kwa TV na sikuwa napendeza. Unapendeza? Asante. Nashukuru sana. Haya, ungependa kuwa mtu wa aina gani 2 years down the line? Okay, nitaanza na jina. Naitwa Elia Solo na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Kufuatana na hiyo swali, kiukweli venye mimi najifeel na venye nakuanga na nafikiria, hii kazi ambayo tunafanya iko tofauti na zingine kazi. Because it's a spiritual business or a spiritual kingdom. Okay, voila. So hiyo kufatana na venye mimi nakuanga nafikiria maybe 1 year to come or 2 years to come. Kitu ya kwanza mimi nakuanga nataka ni kuange nacheza gitaa. Amen. Nikiitwa kwa mkutano fulani, nikicheza tu hivi, huyo mtu mwenye atasikia hiyo sauti ya gitaa arudilie Mungu. Whether kulikuwa mtu anagonjeka apate uponyaji. Amen. Kabisa, hiyo inakuanga kitu inakuanga ndani yangu sana. Mungu akujalie sana. Hayo ni maono mazuri na Mwenyezi Mungu yuko na 100%. Unajua wakati unataka kitu alafu unapatia Mwenyezi Mungu share zilizo nyingi, Mungu kujalia. Haya, nataka tuendelee kwa haraka ili angalau kila mmoja wetu azungumze hewani. Kwa haraka sana, nikiangalia nimebakisha dakika 5 pale. So twende kazi. Ungependa kuwa mtu aina gani? Sasa umemziba kaka wewe. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi jina langu naitwa Jill Masitha. Yes. Mimi tamanio langu kama miaka 2 ijayo ningependa wakati ambapo ninamwabudu Mungu katika ibada ikue watu wakombolewe katika hizo, katika hiyo ibada, watu wainuliwe. Amen. Wengine wampokee Mungu. Amen. Na shukuru, sifa na utukufu zimrudie. Asante. Twende haraka haraka kaka, niko kwako, nitarudi kwako kakaangu. Yes. Tusonge haraka haraka tafadhali. Tuambie jina. Kwa majina naitwa Dickson Serete. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yes. In 2 years to come kama mimi I want to be a great worshipper. Amen. Kama nani? Kama nani? Amen. I like that. My brother, nimekufikia. Amen. Nashukuru. Jina langu Ibrahim Maloba. Mimi tamanio langu kati ya miaka 2 ijayo niko na kazi kubwa ambaye ni ya kutembea rohoni. Na nikilinganisha na kazi ya kutembea rohoni ndio gani? Naam, nikilinganisha nikilinganisha na maoni ya kikundi. Ama mimi nataka wewe, hebu zungumzia wewe tunapomalizia. Wewe ungependa kuwaje? Nataka hii kazi ya kutembea rohoni hii ndio gani? Naam. Ndio gani? Kutembea, kuna kazi zingine ambazo haziwezi fanyika kimwili. Okay. Wajua. Sasa hii ni kama gani jamani kakaangu? Sasa kazi kama populating heaven and depopulating hell. Amen. I like that. Naam. Hai, twende kasi. Praise tumefika God. Kwako. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Max Miller Shago, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. In 2 years to come my prayer is nikuwe nimetembea mataifa kuponya mioyo za watu na kuleta watoto karibu na Yesu kwa neema ya Mungu. Amen. Amen. I like that. Sijasikia mtu akisema anahitaji kazi. Nyinyi wote mko sawa. You are financially good. Twende kazi kaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Aluda Silas. Nimeokoka. Yes. Na mpenda Yesu. Kwa miaka 2 zijazo ningependa
Mungu anijaze roho wake kwamba katika sauti yangu ninapoimba ninapoimba mahali popote ikuwe inaguza mtu. Amen. Na mtu anapoguzwa anabarikiwa na anapona na anakubariki pia. Ama amtaki kubarikiwa? Mimi nataka kubarikiwa by the way. Naam. Ha, twende kazi. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I'm Paula Dorothy. I'm born again. In 2 years time, naomba Mungu abariki kazi ya mkono wangu. Ambayo ni? Kazi ya kufanya. Oh, hauna sasa hivi? Sasa hivi iko, lakini nataka Mungu anibariki. Ili nisaidie wale ambao wahana. Amen. Tena Mungu anisaidie kwa huduma yangu. Nikae kama Nathaniel. Basi. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. The most innocent guy. Nimeambiwa wewe ndio innocent kati ya wote. Uongo eh? Tuende kazi, Mr. Innocent, tuko sawa. Amen. Amen. Umezima? Haiko sawa. Amen. Iko sawa, iko sawa. It was shame blessing. Mhm. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yes. Miaka miwili. In the next 3 years. Mhm. Mimi ndakuwa producer ambaye ana mchezo kwa hiyo kazi. Amen. Mungu akujalie. Amen. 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 That is very much possible by the way. It is very much possible. Sasa kaka unataka tu uzungumze mpige picha wangu, acha tumsubiri kidogo aje ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Kwa nini nimeuliza hili swali ambalo nimewauliza leo hii? Unajua watu wengi tunakuwa na matarajio makubwa sana. Tunakuwa na ndoto kubwa. Tunataka kuwa watu wakubwa, but are we building capacity? Na ndio maana I loved what David said, kwamba you are working towards it. Unataka kuwa kama Nathaniel. Hebu anza kuangalia huyu Nathaniel anajiandaa namna gani? How is his life? How is his prayer life? Yeye si mtu labda ambaye unaambiwa Jumapili wewe ndio unatuongoza alafu unajisahaulisha. Sasa Jumamosi usiku ndio unatafuta Biblia unasema God please forgive me. Dhambi zote zenye nimefanya, aki God nisamee. I want to do ABCD. No, how are you building your capacity even as a band? How are you building your capacity? John, nataka nije kwako. Nani hajazungumza? Kakaangu, simama, simama, zungumza. Mpiga picha wangu na msubiri jamani. Ameenda api tena? Aya, tuongee twende. Oh, nisonge. Okay. Na kamera itanipata jumini mrefu kuliko kamera. Atakupata. Asante sana kaka mwelekezi. Mungu akubariki sana. Najua tuko na tall guy ndani ya nyumba. Aya, tuende kazi. You are the tallest, but no, you are not the tallest. Metoshana na huyu. Haya. 2 years from now, 2 years from now, tuambie jina lako. Okay, praise God. Amen. Mimi ni Tomari. Mhm. Yeah, mimi ni drama. Mm-hmm. So, 2 years from now, mm-hmm. Job wise, ningetamani sana kuwa na brand kubwa ya drum. Okay. Yeah, natamani kuwa brand ambassador. Mhm. Yeah, wa drum flani. Alafu spiritual wise, ningependa azin any time na hit hiyo drum mapepo yanatoka. Unipata? Amen. Nakupata vizuri sana. Nimekupata vizuri sana tena sana. Inawezekana kwa sababu Yesu alisema kwamba ukiniamini utafanya zaidi ya yale ninayofanya. So kwa chini ya dakika moja kakaangu, tell us who you are. Jina lako of course, then the group mnapatikana wapi, then we wrap up our show. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Joel Olang, nimeokoka. But what I'm enjoying kama Jobaz. And I thank God for everything. Tunaitwa Arise and Worship. Amen. And this Arise and Worship ilianza date 9 of December. This is the time it was birthed. And I'm the vision carrier of these people. We bless the Lord. And our what? When God showed me about this, Lishia now, I met Maloba. Maloba and Silas, they are pioneers. Yes, pioneers. Wali ya walaza mbele yangu, so I called them and I told them God has given me this burden. And I told them that when you are coming here, we're not coming just to sing. Because we have a mission and a vision to reach souls. By the way, tunafanyanga street evangelism. It's not about singing only. We reach the world through go preach the world kwa streets. And 2 years from now, nataka tufike place yenye mtu akimini ki worship tu una feel. Yani kama mtu akona cancer inakauka tu. Amen. Yeah. Amen. Wow.
What else can I say? Ningependa sana tuendeleze mazungumzo lakini masaa yangu yamekataa. Naona hata tayari nishaanza kula masaa ya mwelekezi. Asanteni sana kwa kuja. May the Lord bless you hata mnapoenda. I know there are two of our sisters who are not here. Feel much appreciated wherever you are seated. Mungu awabariki sana na watende wema wale mmeacha nyuma pia Mwenyezi Mungu awabariki sana. And my colleagues ambao mmefanikisha kazi hii leo. Kipindi kimekuwa cha kufana. Mungu awabariki sana na awatende wema. Naomba tuweze kushare grace pamoja. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, and amen. God bless you and do you well.